Mhm. Kuna hao majuju wa majuju Ndio. na kuna huyu mwingine anaitwa Masidajan na Ndi. kuna huyu mwingine anaitwa Imam Ahmad. Mm. Hapo hapo Imam Muhammad naye atakuja. Aha, unataka series of events. Sawa kabisa. Mwoki, swali lako Sheikh amelipata na atakuwa akilijibu muda usiokuwa mrefu. 10 dakika zimekatika baada ya saa 3 majira ya Afrika Mashariki. Mimi ni Abdul Hamid Suleiman na moja kwa moja anampisha hewani Sheikh wetu Sheikh Abbas Athman, lakini kabla ya hilo wacha tupokee simu moja hapa. Ikra FM, halo. Jamani. Ikra FM, halo. Rahmatullahi wa barakatuh. Abdul Halim Suleiman. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, mzee Abdi kutoka Limuru. Asante sana. Habari ya studio? Alhamdulillah, tunashukuru. Labda wewe? Alhamdulillah. Limuru sahi ni baridi tu. Salimia Sheikh Abbas na wewe nasalimia nyinyi. Ndio. Na kweli Sheikh Abbasi, sheki wamesoma, sheki kama wale ilikuwa kwanza mimi naongoja kama ilikuwa hawa iko hapa, lakini leo hawa yuko hapa na naitwa nani Kishoi. Amefika. Wamefika. Amefika. Basi sasa ilikuwa ilisema hivi, menzake ilisema hivi, sio Gishuhi ilikuwa tuko na wakati mingi sana, lakini ule alikuja na yeye akasema hivi, alitoa maneno kwa kichwa chake, yani kwa maoni yake, akasema Waislamu wanachoma, lakini sisi Wakristo wanaenda kwa uzima umilele, alafu Yesu atakuokoa sisi. Hiyo maneno ilitoa kwa kichwa chake, yani kama chuki, yani anaongea Waislamu wanachoma. Hata Gishoi, hata wale ilikuwa mbeleni ya Gishoi ilisema, hajasema hivyo hata siku moja. Na Waislamu hawezi sema tu Kristo wanachoma, maandiko tu ndio wanasoma. Naona maandiko tu, Abdul Halim, maandiko tu ndio anasoma, lakini huyu sasa anatoa maoni yake. Wakristo wanachoma, Waislamu wanachoma, Wakristo wanazima wapata uzima wa milele. Nani nasema Yesu gani alisema kila mtu anakufa na dhambi yake na kila mtu anachukua kifurushi yake mwenyewe? Sasa ikiwa Biblia anaongea hivi, na yeye anaongea wapi? Yesu gani atakuja kuokoa watu? Itakufa na dhambi zenu. Kila mtu anachukua kitabu chake mwenyewe. Sasa Yesu ndio anachukua chafu ya watu, ndio sasa wewe ndio anakaa mzuri. Sasa chafu ya watu ndio sasa mimi ndio nichukue chafu ya mtu. Leo akisema mtu yako ama mtoto yako na uawa, ama wewe utauawa. Sasa kama mtoto yangu yuko na dhambi, uani basi mtoto yangu. Lakini sio tunasema Yesu atakuja kuchukua dhambi yetu, basi sisi hatuna dhambi. Nani nasema? Yesu anasema kila mtu atakufa na dhambi yake. Basi sio wewe uongo. Biblia ndio uongo. Biblia ndio wanaongea uongo. Hakuna kitu Biblia anasema, sio kitabu ya Mungu. Hii ni maoni ya watu ndio wanaandikwa hivi. Kwa hivyo ndugu yake ya Gishoi hii basta aongee mzuri, asiongee maneno ile kama chuki hivi. Waislamu na choma maneno mengine, wajua ikitoka kinywa cha mtu kama inanuka mbaya, mtu anasikia mbaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni mzee Abdi kutoka Limuru hapo kwa maoni yake. Nakumbuka ndo tunarejea kwenye awamu ya pili ya kipindi cha Risala na tunaungana naye studioni moja kwa moja hapa ambaye ni Bishop Dr. Gishohe Mwangi ambaye ndo amewasili, ametuama hapa ndani. Pia naye maswali yake yatakuwa yakimjia muda usiokuwa mrefu. Ikra FM, halo. Ni Anton Ndolo kutoka Mwala Mama Anton Ndolo. Asante sana kwa basi ya kuja. Niko na swali kwa basi Ndio. Nataka anisomee basi Corinthians 1 Corinthians 15:24. 15:24.
Na nisomee hii umesema Revelation ya? Ndio, Revelation 21 21 mstari wa 9. mstari wa 9. Niambie huu mwanakondoo atakuwa na harusi ni nani? Na hapa Corinthians yaniambie Ndio. kama Yesu atarudisha mamlaka kwa Mungu, na wanasema Yesu ndio Mungu. Ameweza kutoweka hewani bwana Anthony Ndodo, lakini ametoa maandiko yake mawili, nadhani Hassan umeyapata, ambapo utakuwa ukimsomea muda usiokuwa mrefu. Kumbuka tu msikilizaji, nambari za simu ni 0727444454 au 0738648881 ikiwa kama halo. Namuoki. Nimerudi. Na swali langu niendee kwa pastor. Ndio. Nataka afafanue vizuri kwa pale aliposema hapa Yesu alisema ndio nyinyi mtahukumu kabila 12 za wana wa Israeli. Ndio. Kwa maana hapo Yesu alikuwa anazungumzia wana wa Israeli. Nataka afafanue vizuri, maana kila andiko inaelekea kwa wana wa Israeli, si kwa watu wote. Sawa kabisa bwana Moki. Pastor Geshohe atakuwa akiangazia masuala hayo, na zikiwa ni 16 dakika, mtaniruhusu kidogo nisimamishe kupokea simu, lakini kumbuka wakati wote unaweza kunipigia. Lakini sasa tuende kwenye kujibu kwa maswali. Kwanza kabisa nikimkaribisha Pastor Bishop uweze kukaribia, at least hata wasikilizaji wasikie kwamba ndio umefika, ndio umetulia. Umekuaje? Basi mimi namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi niweze kufika salama salimini. Nimechelewa kidogo, samahani, nilikuwa nafanyia mtu dua maeneo ya fedha huko na nikachelewa kidogo. Naomba msamaha sana kwa sababu nilipenda nifike mapema sana, hata nilikuwa nimemwambia Sheikh Abbas na pilika za njiani tu zimenisumbua, lakini nashukuru Mungu nimeweza kufika. It's better late than never. Fadhali ufike na kutokufika kabisa. Kwa hivyo nimeshukuru. Najua mmeendelea sana, mada ni ile ile tu ya eschatology, na mimi nilishasema wakati ule uliopita ya kwamba vile tunaamini naona tunapishana sana. Maeneo mengine tunakutana, maeneo mengine ndio hao sasa tunaachana kama njia panda. Lakini kama vile nilisema ya kwamba sisi tunaamini ya kwamba baragumu itakapopigwa, wale ambao walikufa wakiwa ndani ya Kristo, nilisoma hiyo in 1 Thessalonians chapter 4 verse 16 na 17, hao kwanza ndio watafufuka. Sasa wakishafufuka, na sisi ambao tuko uhai na tunamjua Yesu, Bible inasema tutanyakuliwa sisi zote na tupatiwe mwili mpya, kwa sababu huu mwili una matatizo mengi sana. Umetamani wanawake, umeiba vitu za watu, umesengenya watu, vituko chungu mzima. Kwa hivyo sisi tunaamini huo mwili hauwezi kutana na Mwokozi. Tutabadilishwa mwili. Na Bible inasema atakaponyakuliwa tutaenda tukae na Yesu. Ndio Bible inasema watu watakuwa wamelala wawili, mmoja anaenda mwingine anaachwa. Ama saa zingine wao wawili kama wamejisikia wananyakuliwa, ndio tunaita rapture. Unanielewa? Sasa tukienda tutakaa na Yesu miaka 7. Nilisema hiyo kitu vizuri sana. Na nikasema tukisha pia hiyo miaka 7 tutaenda kupatiwa zawadi. Ndio inaitwa the judgment seat of Christ. Amen. Hey Paul, anakubali kwa nyumbani. Unajua sasa nimesahau. Ni vile tunaweza sahau sema takbir, na nielewa. Sasa hiyo miaka 7 itakuwa ni miaka nini? Ya watu kuzawadiwa. Unanielewa? Watu kuzawadiwa. Wale kama mimi sasa nimetoka kuhubiri, zawadi yangu itakuwa juu. Kuna wengine hawatapata zawadi yoyote. Na nikasema baada ya hiyo miaka 7 ikiisha, kabla haijaisha pale mwisho, kuna mahali Biblia inasema, hebu nisomee kwenye kitabu cha Mathayo 26:29. 26:29 kitabu ni Mathayo. Hapo nafikiri hapo ndio nilifikisha mimi. Inasema hivi. Aya ni 29. 26 29. 26:29. Yeah. Lakini nawaambieni. Unaona Yesu anaambia wanafunzi wake, anawaambia lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu. Unaona, sitakunywa tangu tena uzao wa mzabibu
hata siku ile nitakapokunywa mpya mpya pamoja nanyi katika ufalme wa baba yangu. unaona, katika ufalme wa baba yake. Sasa Bible inasema vizuri, baada ya the judgment seat of Christ, pale ambapo kila mtu atapata, kuna Wakristo wengine watapata zawadi kwa sababu hawakugharimika. Unanielewa? Ni kama sasa wale masahaba, kuna zile dhahabu za masahaba na tabiun. Unanielewa? Sasa wewe huwezi tokea hapa juzi na uanze kukimbia hapa na hujateseka ukifanya hii kazi na ufikiri zawadi yako itakuwa kama ya ule mwingine. Sasa ndio tunaamini kuna crown, kuna taji 5. Taji ya utakatifu, taji ya kuleta nafsi katika ufalme wa Mungu. Hizo ni daraja. Hizo tutapatiwa. Mtu atapatiwa. Ndio nasema kila mtu atakuwa na taji yake. Na kuna wengine watakuwa vipara. Unanielewa? Kwa sababu wale hakuna kazi walifanya. Kazi yao ilikuwa ni kusengenya wengine, kuvunja wengine moyo. Hawakujitolea na mali yao na mali zao, hawakufanya chochote. Sasa baada ya hiyo kunywa hiyo divai. Na kuna kitu kimoja nataka mniambie hapa. Kwa sababu na hii swali nataka leo mjibu kama itawezekana. Unajua Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna vile alikuwa anajitoa damu. Mnaelewa hivyo kabisa kwenye hadithi. Na kuna wakati alipatia mtu mmoja damu yake, akamwambia Abdallah ibn Zubair, akamwambia ndo kazike hii damu yangu mahali mtu ataiona ama mnyama. Yeye alipoangalia upande wote akaona hapana, linaonekana mahali popote, akaamua kukunywa ile damu ya sallallahu alaihi wasallam. Hiyo iko kwenye hadithi. Hata ingawa nilipoitoa pale Isli, Anwar alisema ati hiyo sio hadithi ya kweli. Yote kwanza nataka kujua kama ni ya kweli ama ni uongo, kwa sababu kuna watu 4 ambao kunasemekana alikunywa hiyo damu. Na Muhammad